Bingu imefunguka. God is here to provide you and to do something, kufanya jambo katika maisha yako. Inua mikono yako kwa Mungu uliyemfuata, toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini, toka kusini. Bwana amekuleta hapa. Jambo la kwanza, mbingu inasema niwathibitishie Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu yuko kwenye mlima huu mtakatifu, anakuwepo kuhudumia watu hapa. You can give us thanks for your presence. Pigia Yesu makofi kwa sababu yuko hapa akuhudumia. Mbingu imefunguka, Bwana yuko hapa. Nasikia jambo nikwambie, kuanzia sasa umehudhuria makutano na makongamano. Hili ni kongamano la aina yake, ni kongamano lenye historia. Inaandikwa historia kwenye maisha yako. Utatambua kuna manabii wa kweli au la. Yehova amenituma leo niwaambie katika siku ya kwanza ya ufunguzi. Mbingu inasema niwaambie, hii ni mara mpya. Kuanzia leo waliokuwa wagumu hawawezi kuomba kwa muda mrefu. You have to receive a special anointing kutoka kwa Bwana, maombi ya muda mrefu na yenye ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu lazima yawe juu yako. Uone, you have to see the changes in your life. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Anza kufurahia muujiza huu unaotendeka kwako, kwa sababu Jehova yuko hapa ahudumie watu wake. Namba 3, Mungu anasema yote aliyefika kwenye makutano haya hautarudi kama ulivyokuja. Mama anasema bakana, hautarudi kama ulivyokuja. Utaondoka na sura tofauti. Mbingu inasema utaondoka na sura tofauti. Just enjoy. Anza kufurahi na Jehova. Utaondoka na kitu tofauti. Jambo la 4, mbingu inasema mmetoa sadaka nyingi kwa manabii na mitume na watumishi wa uongo. Sadaka yako utakayoitoa katika kongamano hili kuanzia leo mpaka kwisha, mbingu inaniambia wazee mnisikie, mmetoa sadaka zikaliwa, mkapeleka magari yakapotea, mkawasaidia watu wakakimbia na hela zenu. Mungu ananiambia niwaeleze jambo la 4. Sadaka yoyote utakayoitoa kwenye kongamano hili, iwe hapa iwe nyumbani, utakayosikia kumuunganisha na Bwana, mbingu inaniambia hiyo sadaka utakayotoa leo, kesho, kabla kongamano kuisha, italeta ukombozi kwa mambo yafuatayo. Kwanza, itakomboa sadaka zako zote zilizopotea kwa manabii uongo walioharibu mpaka familia yako. Inakwenda kukomboa. It is a special conference for you. Huu ni mkutano maalum kwa ajili yako wa kukomboa sadaka zako na vitu ulivyotupa kama kwenye jarara. Ulidhani kuna baraka zikapotea. Mungu anasema amekukumbuka kwa sababu umekuja kuliombea taifa. Mungu anakupa favor, upendeleo. Sadaka utakayoleta hapa ambayo moyo wako umeguswa kufanya jambo kubwa, ninaambiwa Mungu anaenda kuleta ukombozi wa huduma ulizoenda za ovyo ambazo hazikuwa na Mungu. Ulivutwa ukaenda ukatumbukia, watoto wamepotea, biashara zimekufa, magari yamekufa, kwa vitu vimeharibika, watoto wako wamefungwa, magonjwa yatoki nyumbani mwako. Sadaka utakayotoa muda wote, viongozi wakisema nimesema uantere saka, hiyo sadaka hatutaombea hivi. Kila atakayetoa nitatamka kitu kwa Mungu, ili Mungu wangu awe mkweli ya kwamba utakachofanya anaenda kufanya ukombozi wa kazi zako na biashara zako, na yale madeni unayodaiwa Mungu anakwenda kuinua watu, wanakwenda kulipa badala yako, kwa sababu Mungu ananituma kwa taifa ili kulikomboa. Ndivyo hivyo. Sikia, kama Mungu amenipa mafuta ya kuliponya taifa, wewe sembuse, kazi zako, sembuse kuku wako, sembuse ng'ombe zako, sembuse mashamba yako, sembuse watoto wako wanaohesabika. Nataka kusema kwa neno la kinabii, kwa kuwepo kwako hapa, vitu vyako vinafufuka katika jina la Yesu.
Namba 6, namba 5, vilivyoliwa na madumadu na palale. Uwepo wako hapa mfululizo mpaka tumalishe. Nyanyua simu kwa ndugu zako kama unawapenda, waambie waje hapa, wabebe mpaka watoto wao. Iko siku nitaomba hapa, naambiwa siku nitakapoombea wagonjwa hautafumba macho, utaona aliyepinda ananyoka mguu hapa hapa, utaona asiyeona anaona mbele yako, utaona aliye na uti wa mgongo umekaa vibaya unanyoka, utaona vitu vikitendeka. Bali nimeambiwa hii ni kongamano la historia, na ndio maana tutaabudu mwanzo mwisho. Tunapoabudu anza kuhama kwenye dunia hii, usitutazame macho. Mtu akigaragara usimwangalie, wewe hama, nenda kwenye ulimwengu mwingine, kwa sababu Mungu anataka kubadilisha historia. Karabashiki anataka kubadilisha historia. Marabosaka, yale ambayo mama umejulisha kwa miaka mingi, mbingu inasema yatajibiwa kirahisi. Utashangaa Mungu wangu atakapokuonekania, utashangaa. Sikujui hata jina, lakini naletewa habari zako, naletewa habari zako, naletewa habari zako. Utashangaa, utashangaa. Ukitaka kunielewa utashangaa. Wako watu wana vitu vizito, sijui hata